Harambe, harambe, tuimbe pamoja. Good morning and welcome to Brikicho TV. I'm Violet Kwamboka reporting live from Nyayo Stadium. And today we are having the Moi Day celebrations. And with me today here is retired President Moi, who would like to address us on certain issues concerning the country. Mimi, nina furaha sana kukuja leo. Na leo hujanidisha hata kusema happy birthday. Mimi sioni hata keki. Najanga watu wamekuja wananiambia Moi happy birthday. Lakini unakuta mtu aleti hata keki. Lakini hayo yote wanajema kama vile walipola nasema. Bora wae. Lakini mimi nasema bora harambe, harambe tuimbe pamoja. Harambe, harambe. Kweli jana unataka kuondoka na tujajilegeza. Hii wimbo ya jilegeze, kuja tujilegeze. Jibebebe, asa jibebebe, embu jibebebe, siu jibebebe. Realizer. Oya jibebebe, asa jibebebe, embu jibebebe, siu jibebebe. Asewe, goja jiseti. Swali susa na kula, fanya wainama kisha roteti. Tuwa kunjishe na sura. Leo shimo limetema, meshinda beti. Shinda beti. Tuwa onyeshe sinema wakina feti. Asajo, nejo, I like it. Wena danjo godo, I like it. Ajinkolo jinkologo, I like it.